Mapambano ya kivita yaliyokuwa katika uwanja wa kivita ndani ya nchi ya Vietnam, katika misitu ya Vietnam, nakwambia yana mfano wake katika historia ya vita ya dunia. Pamoja kwamba inasemekana kwamba vita ya kwanza na ya pili ya dunia ilikuwa ni kali, vita kati ya Marekani na Vietnam ilikuwa ni aina yake. Yumo Romu Christopher Yusa Utarus. Emi ya Zalati pamoja na Don Gordon. Stephen Elliot. Josephina Strivia. Ni katika picha kali ya Wobas. Basi la kivita. Muziki uliwekwa na Robert Mary. Picha inaanza moja kwa moja na mashambulizi makali ya Vietnam, wakati wakitumia mizinga mikali pamoja na mortars. Maji mizinga ya mota, kwa kawaida katika uwanja wa kivita uwe inakuwa na range kali. Unaweza kuachia bomu kwenda kama maili 10. Kama umedhamiria lipiga jikoni, linapiga moja kwa moja jikoni kwa mpishi, ili mradi anayepiga au anajua kuweka maringo katika mota. Mizinga ya mota walikuwa wanajua kuikontrol vizuri sana wa Vietnam. Marekani walijaribu kuchachamaa. Kuka kukunguka naye kwenye maji. Tenja. Kumbia Vietnam safari hii. Wanasema zenu zetu. Mashini gani zingine. Kumbia zinalia utazani beberu. Katika elementary school. Semu ya shule walimu wanajaribu kutimua mbio kuingia kwenye basi la shule, ili waone kama wanaweza wakatimua mbio kuelekea katika jiji la Saigon kuponyesha maisha yao. Marekani wanajaribu kuchachamaa. Vietnam walikuwa tayari wameshawaona. Nesi muuguzi ambaye alikuwa anaitwa Josephina anajaribu kutimua mbio wakiwa na mzee Nicky. Na Nicky alijaribu kushambulia na yeye ili kusafisha njia. Mzee Nicky pamoja kwamba alikuwa ametokea sehemu za Australia, kina alikuwa anajua kuzimimina. Twende. Alikuwa anamuita Josephina pamoja na mwenzake aliyekuwa anaitwa Sylvia. Mbio. Na mwalimu ambaye alikuwa vile vile ni askari bwana Gordon, na alitimua mbio kuelekea kwenye basi. Josephine anaondoka chini, lakini Gordon anamvuta na kwenda moja kwa moja kumuingiza kwenye basi. Basi hili walimuingia ilikuwa linaendeshwa na driver wa Kivietnam. Marekani walikuwa natia buguza pale mbele, walifyekwa. Meja Kutan alibeba mkuku. Mkuku alikuwa ameteki cover hapo kwenye sehemu ya shule, akaenda moja kwa moja kuingiza kwenye basi. Mambo yamekuwa ni magumu. Meja Kutan, pamoja kwamba driver alikuwa ameumia vibaya, lakini walimlazimisha driver wa Kivietnam aondoe basi mkuku mkuku. Wakati huo basi nyuma linafuatwa na makombora.
za hapo na pale basi liliweza kuondoka mkuku mkuku. Wakiwemo manesi watatu. Josefina pamoja na Silvia. Na mwenzake aliyekuwa anaitwa Mary. Wote walikuwa wametokea sehemu za Australia wakiwa wamekuja kufanya kazi ya udaktari katika sehemu hii ya mission. Mama huyu ambaye alikuwa anaitwa Josefina aliendelea kumpa huduma Major Kutan wa Kivietnam. Gordon alikuwa anajaribu kusafisha silaha yake. Yeye akiwa ni mwalimu lakini vile vile akiwa ni askari. Ili kuona kama mbele kutatokea kasheshe aweze kupambana nayo. Wakati basiri naondoka kuelekea katika jiji la Saigon, njiani kulikuwa na askari wa Kimarekani ambao waliamua kutimua mbio kwa miguu. Wenyewe vile vile walikuwa na wania kupata usafiri njiani ili waweze kuponyesha maisha. Basi likuwa lijafika mbali. Piko kombora mbele yake. Abidi dereva asimame. Akuwa mwingine alikuwa ni Sergeant Cook. Unamio pa kwenye basi. Mwenye na mwenzake private guest. Fuma mlango. Fuma mlango. Sergeant Cook waliingia kwenye basi mkuku mkuku. Akiwa na bundukia kambayo ni 4-in-1. Na guest na yaka ingia ndani. Vietnam huyo. Kiwarata. Menyoa Shaolin. Where you coming from? Natoka wapi? Miles north of here. Tunatoka katika sehemu ya mission. Where? Tunaondoka tunalikia sehemu ya Saigon. Plan of the South Vietnamese Army. I have to contact the Joint Command at Hue City as soon as possible. Why would you want to do that? Mimi ni Major Kutan, natoka katika South Vietnamese Army. Do nothing. Naondoka kwenda kujaribu kuona kama naweza nikabadilisha maisha. Mambo yako ni magumu. And, sir, it's gone. Sasa mnakwenda na sisi afande, unasikia afande? We need the bus. Nataka basi. We can join up. Tunataka basi, tunataka kuondoka nalo sisi. After that? Naibisha ni nani? It's all yours to go south with. This is a mission bus. Pili ni basi la mission. Uwezo kutulazimisha kuondoka na basi la mission. Anyone who doesn't like it. Anaye ambaye hataki ashuke chini na akoimoze. Turn the bus around. Dereva utaendesha basi, utake usitake. South is back. Nimekuambia wewe. Crazy. He's been driving for us a long time. Fande kama wataki kutupa basi. Moja kwa moja wape vitu. Would you tell this goddamn missionary that the compass is used by the U.S. Marine Point North and this bastard has been driving... Wakati wanajaribu kujadili, askari wa Kivietnam ambaye alikuwa anaendesha basi alichomoka kwenye basi. Akatimua mbio, yeye akaona mambo ni magumu. Fadhali aishie kwenye msitu. Private wa kivita ambaye alikuwa ni super private. Akumlazia damu, aliamua kumkotoza. Uweze ukakimbia ukaacha kuendesha basi wakati sisi tumekupa amri. Vietnam walitimua mbio kweli kweli. Bado nyuma anafuatwa na private gas. Uweze ukakimbia wapi? Tupia kombora. Usinipate. Pamoja kombo natupa kombora. Palinda kugomia. Alimuona anaingia kwenye kichaka. Kwa umo kwenye kichaka, nimpe kitu naitwa habari gani. Alimona toka pumbavu kubwa. Tabi ireni koko. Basi ya wakua na lingine. Waliamua mwite kumunja kuondoka na basi. Safari sasa ilifika sehemu ambako kulikuwa na mto. Na wao wakutaka kushauri kutoka kwa Major Kutan ambaye alikuwa anajua njia. Ndani ya basi wote walikuwa kimya. Wale wamishonari waliokuwemo katika basi pamoja na wale manesi ambao walikuwa ni watatu walikaa kimya waone mwisho wao itakuwa ni nini. Kwa sababu kila mara wakikutana na askari wa Marekani walijua bila shaka ni kifo. Aliyekuwa naifahamu njia kwa mwingine alikuwa ni Major Kutan ambaye alikuwa ni Vietnam. Waliogopa kumuuliza njia kwa sababu anaweza akawapeleka na kuwaingiza katika mtego wa maadui. Baada ya kufika katika sehemu ambako kulikuwa na mto, Major Kutan alikuwa anajua mbele kuna nini.
pande na kusubiri, subiri kwanza nikague njia, ngoja ni check njia, alafu wewe mtakuwa mnakuja na basi taratibu. Mimi nijaribu kureki. Mara nyingi sana katika sehemu ya mito huwa natega viazi. Kama basi na mission mtuachie sisi tunde zetu. Wewe unamnyoshana ni bunduki. Unamnyoshana ni bunduki. Mwanamke, mwanamke pumbavu mkubwa. Ni wewe tu. Tunadhani kama tungetaka kuoa tungeoa mara moja. What's the problem? Nini? No, mama anajaribu kuleta ugoro hapa. To the enemy. The opposite side will almost certainly be mine. Katika mapumziko mafupi aliyokuwa nayo, Meja Kutan alijaribu kuwaeleza. Bado wakaendelea kuwabishi. Sergeant Guest akabidi asogee mbele kujaribu kukagua njia pale ambako walijulishwa kwamba kulikuwa na hatari. Mzee anaonekana anasema uongo. Hii njia ni safi. Sergeant Cook aliingia kwenye basi na mwenzake akawa anamuita taratibu taratibu kwa kumuonyesha njia waweze kuvuka katika sehemu ile kikwazo cha mto. Hey man, come on. Screaming up Private Cook alishtuka baada ya kuangalia mbele. Kumbele si mahali pazuri. Alianza kurudi kinyanyanya. Kulipua. Yaliyupuka makombora mpaka kulizwa. Tupo kwenye maji. Watu walishtuka. Kumbe Meja Kutan wamesema ukweli. Walikuwa nasema ukweli wanaijua njia hawa. Nipiga reverse wataki wasitaki. Super Private. Kesi alikuja huko anaanguka mieleka. Meja Kutan amekuwa mbio mbio na kumbeba mkoko na kuja naye mpaka kwenye basi. Kuanzia katika kipindi hicho alianza moja kwa moja kumwamini Meja Kutan ni Vietnam kwamba ni kweli anaweza kuwasaidia. Okay Major. Meja nakubaliana na wewe. Further down river. Mimi nimewaelezeni kwamba njia hii ni mbovu. Abini mwende kwa ushauri wangu. Joy, and if we succeed. Sinioni kwa sababu mimi ni Vietnam na ninachocha Meja. Get to the second part. Lakini kwa namna moja au nyingine niko na waunga mkono wa Marekani. Na ndio maana na mimi natoroka. Kwa sababu majeshi ya gorila ya msituni yakinikuta katika maeneo haya, siwezi nikasalimika. Sasa tuelekee katika base moja ya Marekani. Kama tutakuta bado haijaingia katika mikono ya Vietnam, tunaweza tukapata msaada. Yellow guy. Guest ingia ndani. Pesi ambayo baadhi ya vipande vya mabomu vilimuumiza aliwekwa kwenye basi na baadaye Sergeant Cook alichukua ulinzi juu ya basi na basi likaendelea tena na safari. Sasa chini ya uongozi wa Meja Kutan. Walikubali kuongozana na basi hili, hawakuwa wanajua kulikuwa na mafuta kiasi gani katika hilo basi. Oh, Australia. Trivia mambo ndio mwanzake Josephine walijaribu kujitoa introduction. Sisi ni wanisi kutoka Australia, tuko nafanya kazi katika Australia. Na katika kituo cha mission na baba yetu alikuwa mavile vile katika sehemu hii. I came to get my shot. It's the only important thing in my life. What are you missionary too? Na wewe ni missionary? Hapana, mimi si missionary, mimi ni muuguzi tu. Ili mradi katika basi wakati wanaendelea, walianza kidogo kidogo kuzoeana. Jaribu kucheki katika basi, waligundua kama mabakia na lita 20 peke yake. This is it. Hii ndio hiyo basi peke yake. 3 months. Ah. Sasa tutafanya nini? Mambo yanakuwa ni obvious. Tulidhani kwamba tumepata usafiri. Sasa itakuwaje? Only one? Gordon, jaribu kucheki. One. Kumbuka Gordon alikuwa ni mmoja wapo kati ya missionari waliotoka katika kituo cha mission. Pamoja kwamba alikuwa ni askari aliyepitia katika mafunzo ya kivita. San Ang's 100 miles away, for Christ's sake. We ain't gonna make it halfway. Sergeant. I've marked the point where I believe there's another supply base. We have just... Mimi najaribu kuwaonyesha sehemu ambako kuna supply base. Sehemu ya huduma.
katika supply base, kama kutakuwa na usalama na uhakika kwamba wa Vietnam hawajapoteka, tunaweza tukapata mafuta. Which way do we go? Sasa ni njia gani mzee? Have to get out of this one. Jaribu kutoka katika sehemu hii. Sehemu si mbali kutoka hapa. Tupata jinsi tunavyoelekeza, tunaweza tukapata mafuta. Walitumia zile zilizoita 20 ambazo zilikuwa ndani ya basi. Sasa kujaribu kuongoza kuelekea katika basi walikoelekezwa na majakuta. Nilipofika nyakati za jioni, hawakuwa na lingine, waliamua kupaki katika sehemu ya mapito, na kila mmoja akijaribu kujiliwaza kidogo na kupata chakula walichokuwa nacho. Bahati nzuri katika hilo basi, wamishonari ambao walikuwa wanataka kukimbia na hilo basi walikuwa wameweka chakula cha kutosha. Katika mbuga hizi za Vietnam ambazo ziko katika mwambao wa Ikweta, kunakuwa na vyakula vingi. Mkari mmoja alimwona mama anakwenda, alikuwa ameshaona kitu kwa mtu unakwenda. Jamani, unakwenda wapi? Tuweleza kama mkae katika sehemu moja. Sehemu yote imejaa mitego. Aliketi hapo. Mama aliamini, akaona maisha yake yangekwenda na maji pale pale, akatumwa mbio na kurudi kwenye basi. Kuanzia katika kipindi hicho, dada huyu ambaye alikuwa anaitwa Mary alianza kujua kwamba private huyu wa kivita ameokoa maisha yake. Pole pole alianza kuvutiwa na kuanza kumpenda. Maija Kutsan alikuwa ni muumini anayeamini katika madhehebu ya Buddha. Katika mapumziko hayo mafupi aliamua kukaa pembeni kidogo na kuanza kuabudu katika imani yake. Kulikokucha, basi safari ilianza tena upya. Sergeant, if the supply base is in enemy hands, return immediately. Ukikuta supply base iko mikononi mwa adui, nisurishe mara moja. Sisi tutabaki hapa tukiwa tunasubiri ili tuone mtaleta kitu gani. Hapo private, naondoka. Bye. Kumbuka huyu ndiye aliyokuwa maisha yake wakati nataka kuingia katika mkono wa bomu. Na katika muda mfupi walianza uhusiano wa taratibu. Ameokoa maisha yako huyo mtu. Kumbe hawa ni askari wazuri. Mimi nilidhani ni wanyama. Ni wanyama dada, naona ni watu wazuri. Nadhani wa Marekani wote ni wabaya. Wako wengine ambao wana roho nzuri. Baada ya askari watatu kuondoka kuelekea katika base ili waone kama wanaweza kupata msaada, Gordon ambaye alikuwa ni Vietnam, alikuwa ni Australia, alijaribu kufanya sabotage katika hilo basi, kwa sababu yeye alikuwa amini kabisa kwamba wa Marekani mbele ya safari wanaweza wakawasalimisha. Alijua kwamba kupo uwezekano tukawa wakapata matatizo, hivyo alijaribu kukongorua ili ang'oe tanki la mafuta na kuliharibu basi lisiondoke katika maeneo yale. Wakati anaendelea na kitendo hicho, Gordon Meja Kutsan aliweza kumgundua. Not bad, eh, Major? I really do not know how she managed to keep her beauty hidden. Pamoja kama mko katika hali ngumu, lakini mnaendelea kujipodoa. Sisi wakati wote jua kina mama tunapokuwa katika hali za namna hii, tutapenda sana kujipodoa, si? Gordon anaendelea na uharibifu. Tafanikiwa tu. Tuwezi kuna nafutu. Unafanya nini? Nakuuliza unafanya nini? Kuanzia katika kipindi hicho, Meja Kutsan moja kwa moja alianza kumwekea nongo wa Gordon. Na wenzake waliporudi, ilibidi moja kwa moja atoe ripoti kwa Sergeant Cook ambaye alikuwa kama
kiongozi wa msafara. Ndani ya kipindi kile kile, Sergeant Cook pamoja na wenzake super private walikaribia katika kambi, wakaona lori moja linakaribia kuingia kambini. Hawakuwa na lingine, walinyemelea lile lori. Na ghafla binivu akadandia na kujisongomeka mle ndani ya lile lori bila walinzi pale mlangoni kugundua, kwa sababu zilikuwa ni time za jioni. Giza linaingia ingia. Được rồi, theo tôi vào tầng kiểm soát. Baada ya lile lori kuingia moja kwa moja mpaka ndani, lori la kivita, bini sasa waanze kufanya mahesabu ni jinsi gani wanaweza wakavamia hiyo kambi. Waligundua na kuanza kuhesabu walikuwa maaskari mangapi ndani ya hiyo kambi ya kivita ambayo ilikuwa ni bezi ndogo. Baada ya kufanya mahesabu ya kujumulisha na kutoa, likuja jibu kwamba kulikuwa na askari wapatao 15 katika hiyo bezi. Bezi ilikuwa inatumika katika uwanja wa kivita na wa Marekani kama sehemu ya administration, sehemu ya utawala, kujaribu kuhudumia askari wanaokuwa front line. Ni kazi ya kuanza kuwanyemelea askari moja moja. Askari kule pitia kushoto, awe jaribu kudhibiti wale wa upande wa kulia. Nenda kule, mimi nakwenda kubaku kama ile wa nyuma. Yani chomo hapa kizo. Moja aliingia kwenye jeep. Wakati huo walikuwa wameshapakia mapipa matatu ndani ya ile jeep. Sasa wanataka waondoke mkuku mkuku. Ifungua geti. Wakajaribu kutoka mkuku mkuku katika hiyo kambi. Ipo Vietnam waliposhtuka na kupiga kigora. Shambulia ili kuelekea kwenye main gate. Askari mmoja wa Kivietnam alichukua jipu akwenda kuzuia njia. Sasa kukuwa na lingine, makomando hao watatu walianza kujibu mashambulizi. Mashine gani kule? Nimjulisha mwenzao aende kuharibu kituo cha mashine gani kilichokuwa kinazuia. Sergeant Cook alianza kuonyemelea pale pale. Wako juu huko. Ndio waminie. Chekele mbali. Wengine wakarudi pale kwenye machine gun. Kumbe gesi aliingia kwenye jeep. Ile jeep iliachwa ili kujaribu kuondoa ipishe njia. Bado kuna machine gun. Walijua kama Sergeant Cook walikuwa bado yuko kwenye uwanja wa kivita kule kwa ndani. Najaribu kumnyemelea aliyekuwa na mashine gani pale kwa mbele. Na basi la kivita nalo likuwa linakaribia katika sehemu hiyo ya base. Basi likuja mkuku mkuku na kuingia mle ndani. Alikuwa anaendesha moja kwa moja mzee Nicky.
kazi ilikuwa ni kuharibu sasa hivi kambi, kwenda wanaharibu jengo moja moja. Na baadaye basi ilianza kupita mkuku mkuku, na wakawa wamepata mapipa yapatayo matatu ya mafuta. Waliacha kambi yote wamesambaratisha, amegeuka kuwa majivu. Baada ya kujaza mafuta katika basi, kazi ilikuwa ni moja. Sasa ni kuondoka waone kama wanaweza kufika katika mpaka, ili waende kuwai katika basi ambayo ilikuwa inahusika na usafirishaji, waone kama wanaweza wakarudi nyumbani Marekani. Kawaida zilipokuwa zinafika time za jioni, ilikuwa ni time ya mapumziko. Kama nilivyokueleza mpenzi mtazamaji, katika sehemu hii ya Vietnam ni katika ukanda wa Equator, ambako mara nyingi sana mazao mbalimbali ndizi huwa zinapatikana. Waliweza kupata baadhi ya ndizi zile zinaitwa sweet bananas. Wanajaribu kujipumzisha, na katika kipindi kile kile Gordon ambaye alijaribu kufanya uharibifu alikuwa ameshatolewa report na Major Cotton. Baada ya wenzake makomando kurudi katika sehemu walipofanya sabotage, waliamua moja kwa moja kumpa adhabu, na aliyepewa mission ya kumpa adhabu alikuwa ni Super Private Gas. Hakuna kwa adhabu. Taka kufanya uharibifu, tutakuacha hapa hapa. Vietnam watakukuta hapa. Huwezi kuendelea na safari na sisi. Sitarudia. Tarudia tena, sirudi. Mwaje, sitarudia. Funga kamba, funga kamba. Sitarudi tena. Major Cotton, pamoja kwamba alimripoti, alianza kumuonea huruma. No. Don't leave me. Tusini ayeba. Ayeba, wakani kutawa wakani maliza. Sitarudi tena, nimekoma. Tinki sumira. I'm driving. Endesha gari. Let's go. Endesha gari tuondoke. Na Tom ya kuendesha gari unakataa. Nenda kamtoe. Nenda kamtoe. Vena litarudia tena. Baada ya kumpa adhabu ambayo ilichukua kama dakika mbili tatu, Gordon aliweza kutubu na kusema kwamba hatarudia tena kufanya kitendo cha namna ile. Waliondoka na Gordon, na basi sasa lilielekea katika barabara. Mbele kwa mbali walianza kuona daraja. Walipojaribu kuchunguza kwa makini pale kwenye daraja, waligundua kwamba lilikuwa na ulinzi mkali wa askari wa Vietnam. I'll go take a look. So, tufanya nini? We will only know if there are guards. Hatuwezi tukapita pale, kuna ulinzi mkali. Not to cross it. Tufanya nini sasa? I ever tell you the story about... Sasa mimi nitawapa ujanja. We was in business together in Alabama. Tafanya ujanja kama basi vile limaribika. Genius. Okay. Alafu kwa wakati tunakwenda tujifanye kama ni raia wa kawaida. I'm driving a stolen truck. Baada ya kufanya namna hiyo, wengine wajaribu kupitia kwa chini. There's a road. Na ndipo tunapoweza kupita kwenye daraja kirahisi tukikaribia katikati. Am I? Ni kuanza, mimi nitakuwa naendesha basi. Nitaendesha basi, ndio. So man, I pump that gas. Penta kanyaga moto. Yeah, basi linapita. Looking forward. Baada ya hapo tunaanza kushambulia mashambulio makali. Man. Yatakuwa ni shambulio la kikomando wakati basi linawekwa moto. We shoot out of there. They were so thick, man. They couldn't... Matafyekwa ndugu yango. Hata kina mama walimuunga mkono. Sasa wanaanza kujiingiza wenyewe katika askari wale wa Vietnam. Alishuka mzee Nicky. Na wale akina dada nao wakashuka. Ili wale wa Vietnam waweze kuamini kwamba wale ni raia wa kawaida. Aliye
alipewa ushauri katika sehemu hiyo alikuwa si mwingine, alikuwa ni Private Ben. Ndani ya kundi ile kulikuwa na Private Gaspar pamoja na Private Ben. Vietnam walipocheki katika binocular yao ya kivita waliona kwa mbele basi linakuja ambalo waligundua kama ni Scobus. Hivyo hawakuweza kulishambulia wakati liko mbali. Waliona huku linakuja linaswea swea. Driver alikuwa anajaribu kuonyesha kama engine ilikuwa ni mbovu. Walinzi waliokuwa katika sehemu ya daraja walikaa standby wakijua kabisa bila shaka hili basi lilikuwa limepakia wanafunzi. No guards from here to the other side. Sasa hapa mwingine ataruka na kutepeki. Nani? Kuku mimi nitakaruka. They're on the left. Kianza kushambulia wanaingia kwenye mto. Ili wazunguke kwa nyuma. Kwa chirosha. Finga. Singo baigecho mocha wachu. Finga. Heche kwa hoja. Ngoja nitaruka chini niende kuangalia. Kwa sababu naona kama. Nimeona kama kuna sura za askari ndani. Sasa shambulia. Sasa kuku alianza kushambulia. Kaongeza moto basi. Sasa basi nakuna mkuku mkuku. Wa Vietnam wanaanza kuipandika fresh. Aliruka mmoja wa komando. Akuwa mwingine alikuwa ni Ben. Mpaka ndani ya maji. Nia yake ni kwenda kuwazunguka maadui kwa nyuma. Kuwapiga ile kitu inaitwa ambush. Alikuwa ameshazunguka kwa ndani. Alienda kuwatokea kwa nyuma. Na kuanza kurushiwa zile njugu za mgongoni. Baada basi kufuka. Makomando wa kona lingine pamoja kama alikuwa ni wachache, walianza kutia hangle pale kwenye daraja. Jaribu kucheki. Naweza kuwa kumebakia wachache huko ndani ndani. Jamani, hao watu. Hao watu ni hatari kweli kweli. Sikuamini kama tungevuka hapa. Walichukua mapumziko kidogo pale darajani ili safari iweze kuendelea upya. Aliyepewa ulinzi sasa juu ya basi alikuwa ni Gordon, yule aliyetaka kuwasaliti kule njiani. Gordon kama kawaida yeye alikuwa ni mwalimu lakini ambaye si mvumilivu. Ndani ya basi wale manesi Sylvia Mary pamoja na mwenzake Josephine walikuwa wanaendelea kutoa huduma. Jaribu kuwatibu majeraha waliyopata katika mashambulizi ya nyuma. Zenik anacheki. Pamoja ni hivi bwana. Kina dada hawa. Yeye Josephine alipomoja kama mzee huyu alikuwa ni mzee. Kwa mbali kidogo alivutiwa kidogo na madevu yake. Mzee hili kwa pamoja kama ni mzee. Nilipokuwa bado kijana. Nilikuwa ni mtu wa kuotea mbali. Jamani. Mnibadilisha huko juu kwa sababu ninashikwa na usingizi. Nasikia kama nasombera. Gordon aliteremka. Nini unasema nini? Hey. Nasikia na usingizi nitaka kuanguka bwana. Wewe mwoga, nenda ndani ukapumzike. Mwoga mkubwa wewe. Basi liliendelea tena na safari. Angaika ya basi katika msafara waliweza kufika katika sehemu moja wakakuta kuna maiti zimetundikwa. Mmoja aliwajulisha kwamba inawezekana kabisa hapa wametega bubble trap. Bubble trap ni mtego ambao unaweza kuingia bila mwenye kujua. Kidhania kwamba kulikuwa na majeruhi, kumbe wakati mwingine
waliotundikwa kwenye miti wanaweza kuwa ni wazima. Bando mponja katika basi alitoka, jaribu kwenda kukagua kama kweli ilikuwa ni bob trap. Alipojaribu kukagua zile maiti ambazo zilikuwa zimetundikwa kwenye miti, zilikuwa ni maiti za askari wa Marekani. It's a booby trap. Ni booby trap, bila shaka ni booby trap. Subiri, akilipua utaweza kuona. He blows sky high. Na kweli alipulipua sehemu yote ambayo kulikuwa kumetegwa na maiti, paka lipuka moja kwa moja. Bahati nzuri Private Ben alikuwa mbali kidogo wakati analipua. Sivyo alidhani kabisa kwamba Private Ben naye amekwenda na maji. Walimuona anatokea sehemu za pembeni Private Ben. We better take a look. Bende tukakague. The bus to a less exposed place. I noticed the cave on the way up here. You wait first there. Okay. Nini bakieni kwenye basi. Sisi tujaribu kwenda kufanya reki na kukagua katika base tunakokwenda kama kutakuwa ni kuzuri. Sivyo anasemaje? Na mimi naondoka. Unikumbuke nilikusaidia. Asante. So uende kwa uangalifu. Urudi salama. Gordon yeye alibakia pale kwenye basi. Wakati ya makomando matatu wametumwa katika sehemu moja wajaribu kufanya reki, waone kama angalau wanaweza kupata mawasiliano na makao makao. Askari wa Vietnam walikuwa kwenye patrol kwenye sehemu inaitwa CP, Observation Point, OP. Aliweza kuona basi linaendelea. Observation Point hii ya wa Vietnam au OP ilituma taarifa katika sehemu ya base yao kwamba limeonekana basi kubwa linaelekea katika base ambayo imeterekezwa na Wamarekani. Basi baada ya kufika katika kituo kimoja, bidi wateremke moja kwa moja Gordon pamoja na mwenzake Zenik wajaribu kucheki kuna nini katika sehemu hiyo wakiwa na meja kuta. Sergeant Cook na mwenzake Benny wakiwa na mwenzake Gas, wao walikuwa bado wako katika sehemu ya kuelekea katika sehemu ya kujaribu kuona kama wakitapata mawasiliano. Ben alikuwa ameshikwa kidogo na mambo ya kusubara. Leo kuchengoja ni subari kwanza kidogo hapa, sababu siku mbili sija subara, nilikuwa nakula dry ration. Kuna nani anakuja? Hurry up. Oh. Kuna kiongwe kinakuja. Alitoka hata bila kuchamba. Mbio anakwenda kuingia kwenye kiongwe ambacho kilikuwa kimebeba miwa kupeleka kwenye kiwanda cha miwa. Wakapata lift ya bure bila walinzi katika kile kiongwe cha miwa kutambua kwamba nyuma kulikuwa kumeingia maadui. Bona helicopter inazengia katika maeneo yale. Nazo wakaruka. Elekea wapi helicopter? Fatili tuone naenda kutua katika maeneo gani. Twende. Katika kituo cha mafuta au wapi? Twende. Twende, uongozi, twende. Kama unaweza ukaizunguka hiyo helikopta.
nikuulize, mimi nimepitia upande huu na nyinyi mpitia upande mwingine huko. Wote taratibu, tunataka kufyeka mmoja mmoja kimya kimya. Sogelea huyo. Vubiri, kaburukia. Tumua naifu, pika naifu. Kwa pandi yao ambao nimesikia kwa juju. Mundani kuna nini umunani? Usingizi, uyali mchinjiri ya mbali. Tumbukiza kwenye jengo. Sasa kuna siri tena. Kama kuna askari ndani umu. Tuge, suge, suge, suge. Moja mbili tatu, nengiki mkumkuku, moja mbili tatu. Kagua maeneo yote. Kuna kitu. Hakuna kitu. Kuna maiti tu. Maiti walizozikuta mle ndani zilikuwa vile vile ni maiti za askari wa Marekani. Wa Vietnam kila mara walipokuwa na wateka wa Marekani. Hawakuwa na lingine, walikuwa na wafikiri ya mbali. Askari na matambua kabisa. Tulikuwa naye katika uwanja wa kivita. Tuliingia kwenye ambush ya wa Vietnam. Tukawa tumesambaratishwa, sikujua kama ameingia katika maeneo haya. Alikuwa ni kamanda wangu. Alalalala. Na huyo alikuwa ni Captain Wille huyo. Observation point yule askari wa Vietnam aliwaona wakati basi linaingia katika maeneo yale. Kwa mbali aliweza kutuma, na ghafla binvu wa Vietnam alianza kusogea katika maeneo hayo, katika sehemu ambako kulikuwa na basi. Bado nina mzee, mzee, naonekana kama kuna kuja askari kama platoon moja wa Vietnam. Kwa mwingine Kutan pamoja na Gordon, awala ya kina mama sasa. Waliona platoon nzima inaanza kutawanyika na kuwazunguka. Mzee Gordon pamoja na mwenzake Meja Kutan. Kumbuka wale makomando walikuwa wamesogea, wako sehemu ile. Sasa hao wawili sasa ndio wanaoshambulia, kina mama wamejificha. Mzee Nick alianza kazi yake, na Mzee Nick naye alikuwepo. Kutan, kumbuka, alikuwa ni komando vivyo katika jeshi la Vietnam. Tangama Meja Kutan, nani kanisaidia kwa nyuma? Nigundua kama ni Gordon. Gordon, umefanya kazi nzuri. Tuendele mzee, kuna haja kupongezana kwanza. Adui bado wapo. Nick naye pembeni, anafanya vitu vyake. Kina mama wamejishika, wanalia yobobo. Everybody on board. We're going to attempt to take the bus out. Ingia kwenye basi. Nataka tuondoke na basi mkuko. Wakati mimi nashambulia. Komando. Wenye kumbu walisikia mashambulio wakawa wamekuja. Kuja kujaribu kuwasaidia. Waliko bado hawajafika mbali. Kumbu wameshambulia wenzetu. Tuzunguke. Piti wapi mse? Kumbu tuzunguke. Tuende, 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 tuende. Nakwenda kufanya moja kwa moja. Liberate attack. Nafanya surprise attack, twende. Komando nasogea taratibu. Wauka kwenye site.
juu ya gari. Gari lilipuka moja kwa moja wakarushwa juu. Kazi nzuri. Taratibu akaingia tena kwenye basi. Alikuwa anaendesha Gordon. Akina mama walikuwa wamejificha kwenye basi. Okay. Twende. Tuko salama sisi. Desna akaingia ndani pamoja na Ben. Ben anajaribu kucheki mpenzi wake yuko wapi. Mpenzi akatabasamu. Niko hapa. Nimejificha. Trivia naye mbele. Akawa anamcheki moja kwa moja guests. Wakati anaingia Ben anamcheki Maria. Basi tena likaendelea na safari. Njiani ngumu huko njiani bado hawajaamini kama watafika salama. Baada ya kuwa zimebakia kilomita 20, ilibidi sasa wafanye ujanja ni jinsi gani wanaweza kufika katika maeneo katika hali ambayo itawasaidia kuweza kuvuka mitego ya maadui bila kupata madhara. They are now 20 miles to the west of Danang. Bado kama maili 20 kufika katika sehemu za mpaka. Probably about 2 or 3 miles away on the opposite bank. Still south? Yes. It was one of our old bases. Bado ni sehemu za kusini. By the Japanese during the last war. Katika sehemu hiyo wa Japani waliweza kushambulia vikali wakati bado mashambulizi ni makali. First reconnaissance unit. Kini sehemu hiyo tukifika huko uwezekano kwamba kuna askari yote. I think not. It is some distance from the Ho Chi Minh Trail. Consequently, from the directrix of the war. So, kuna umbali kidogo katika Ho Chi Minh Trail na kuweza kufika katika maeneo yale. Itabidi sisi tuondoke na kufika katika wakati ambao unatakiwa kabla askari wa Vietnam hawajavamia hicho kituo. Hawa kina dada walikuwa bado hawajaoga siku nyingi. Bidi lazima wajimwangie maji. Bahati nzuri katika maeneo haya mito mbalimbali ilikuwa ni ya maji baridi. Private Ben alifika pale alikokuwa Maria kujaribu kumuuliza maswali mawili matatu, lakini alikuwa ameshapewa onyo na kamanda kwamba saa zote watakapokuwa katika sehemu ya kusonga mbele hakuna kufanya vitendo vya ufuska, wanaweza wakasababisha balaa. Na mzee Niki naye alirudi kwenye basi taratibu. Who's going to make the reconnaissance? Major. Jaribu kwenda kufanya upelelezi. Major. Fana Major. Me. Yes. Let me go. The sergeant. Yache na mimi Niki niende. Niki yeye alikuwa anajua njia. Fire once, it is safe for us to proceed. Nimekupa hiyo ni ishara. We should be heading east. Utapiga bell light. Utuonyesha kwamba kuna usalama au vipi ili na sisi tuweze kuja. Hey Gus, I'm taking the sergeant's place. Gus, mimi nakuwa nafasi sasa nyingine. Na kwenda katika shughuli ya upelelezi. Gus pamoja na mwenzake mzee Niki. Waliondoka wakati Niki anamcheki Josefina. Josefina, nitarudi. Na kwenda kazini. Basi lilipita njia nyingine, Niki pamoja na mwenzake Gus. Na wao wakapitia njia nyingine. Walikuwa tayari wameshapeana RV pale ambako watafika na kusimama kusubiri ishara kutoka kwa mzee Niki. Where we start?
This is where we have to wait for the signal. Nabidi tukae hapa tusubiri signal. Ishara itakayopigwa na Bwana Nick. Sergeant Cook alitoka na kwenda pembeni kidogo. Ili kujaribu kujimwaia maji. Sababu na siku nyingi alikuwa bado. Hajasafisha mwili wake. Mjakuta na mkondo wa pepo. Au mkondo wa mbona unaonekana? Hata Gordon driver unaonekana? Pendicho Gordon ndiye alikuwa anaendesha gari. Then you check, unawezekana wametekwa huko mbele walikokwenda. Meja kuta alitoka nje ya basi kujaribu kuangalia wale ambao aliwaona kwenye basi hawaonekani. Kumbe Gordon alikuwa kidogo na ugonjwa unaofanana na kifafa. Katika sehemu hizi walizokuwa wanapitia kulikuwa na mbu wengi. Malaria ilikuwa imemwingia katika kichwa. Trivia pamoja na mwenzake Maria pamoja na mwenzake Josefina. Tibidi waende mbio kuona kama unaweza kumpa huduma Gordon. Hebu kufunga meno, funga meno, sitaka uma ulimi. Funga meno. Na mimi ni usisoke, usisoke, ngoja mimi namhudumia. Chukua kidonge aina ya fasi na kutumbukiza kwenye ulimi wake. I'm sorry. Samahani. Other people are around. Nawezekana kabisa malaria yamemwingia katika kichwa. Don't worry. Mbu hapo wana malaria kali. With schizophrenic tendencies. Jaribu kumpa huduma. They're in the jungle. Atapata nafuu. Ah, from the civilized. Tuko katika hali ambayo ni mbaya hapa. Sema mpaka kuna huduma wala kuna nini. It's a missionary. I was born in a mission. Nilizaliwa katika mission. Mission back there, Major. Major, nimekuwa katika kituo cha mission muda mrefu. I created it and I built it. With my own hands and with my own money. And as for your so-called civilization, I can assure you. Kwa vile tulikuwa katika sehemu hizi, tulikuwa katika maeneo haya na baba yangu aliweza kujenga nyumba. Niko naishi na ndugu zangu katika maeneo haya na inawezekana wako katika karibu kabisa hapa tulipo. You're right. Sasa usifoke. Utafika katika eneo hilo na kukagua. Inawezekana ndugu zako bado wanaishi. You can go. Siamini. Lazima niende mimi nikakague. What? Dada huyo Josefina, yeye alikuwa amezaliwa katika kituo cha mission. Siku nyingi alikuwa bado hajafika katika maeneo ambako baba yake alikuwa amejenga nyumba na ndugu zake wengine walikuwa naishi. Hiki baada ya kufika katika sehemu ya kituo ambako alikuwa ametumwa, kugundua kwamba kulikuwa na radio. Bidi atoke nje ili kutoa ishara, signal, kwa kutumia ile bunduki. Bas tabraji. Piga ishara ya anga. Wenzake waliweza kuiona na kuanza kusogea sogea katika maeneo pale walikokuwa wameambizana. Just my luck. Ni bahati yangu. Machupa yote ni matupu. I found it over there. Nimepata mzinga mmoja huko. Ben Kokede alikuwa ni mrevi. Fucking lucky. Nimekapata wapi? Mekapata uwe ni mshenzi kweli. Yes, na boy. Ilikuwa sijanywa siku nyingi. Na mission. Leo nitakunywa humu mpaka mtanitambua. Boy. Nimempa pombe. Anaanza kunywa kama anakunywa maji. Bwana kumbuka hiyo ni pombe kali ile. Naughty. Niache. Bug. Niache ninyo kwa sababu sijui mbele ya maisha huko kutakuwa na nini. Bullshit. Na kuniambia maneno bwana.
Mimi sijui kama nitafika au nitafika. Bado alibaki anamshangaa Ben alianza kunywa mfululizo. Hey, Ozzie, I asked you a fucking question. Are you mad at me? Mimi nazungumza kama nazungumza peke yangu. Wewe ni mpumbavu nini? Makofia utadhani mcowboy. Soldier. Nimekuuliza mzee. Ni jibu kuuliza, mimi nakuuliza wakati. Kuuliza ninywe au nisinywe? You're a keen actor. Wewe una bahati. Mimi wasemeshi mara mbili tatu sijamlabua mtu. You like him. He was just... Nakuomba ukae kimya. Ili tuone kama tutaponyesha mashara. Kwa sababu ali safari bado ngumu. Ukiendelea kuniletea ugoro, ninaweza nikakufyekere ambani. Siogopi. Hata uwe Marekani, hata uwe Zambia, au uwe mtani. Basi mzee. Kuna kutishia tu kwa sababu ya mtungi. Najua kichwa kimechimka. Kwa mbali waliona basi, kumbe walikuwa wameshatoa ishara na basi sasa limekaribia katika sehemu hiyo. Sehemu ambako kulikuwa na mawasiliano na kulikuwa na kituo cha huduma. Kama zahanati ya kuwahudumia askari katika uwanja wa kivita. Any problems? No. Where's gas? What's the person? Listen, my gun. Ammunition. Look, I'll go now. I'm going to go now. All right. All right, we're back to the... Kuna mtu yote, kuna mtu yote. Make yourself comfortable, you can. Jaribuni kujifanyia usafi katika maeneo. Na wale ambao wanasema kwamba ndugu zao walikuwa naishi katika maeneo anaweza kwenda kukagua kuona kuna nini. Hey. Sisi tunajaribu kuwasiliana na makao makuu tuone kama tunaweza kupata mawasiliano. Nasemekana kwamba imepatikana radio. Mzee, mimi nimepata chupa. Na bado kuna chupa nyingine na mimi naendelea kunywa. Ndio kwanza ukanywa ni kuonyesha chupa zilipo. Sergeant Cook yeye hakuwa mlevi kama mwenzake. Private gas. Cook, jaribu kuangalia radio. There ain't no label on it. Anaendelea hapo. The real thing. Ngoja kwanza unywe. Alafu ndio taenda kuwasiliana alafu nini. Nakwambia hilo radio limeoza bwana. You know you look real cute now. Nakwambia hivi Cook, hilo radio limeoza. Uwezi ukapata mawasiliano yote. Tunywe kwanza. I've seen him. Usinijibu namna hiyo bwana. Leave that whiskey and go. Subiri kwanza mimi nipate mawasiliano. Keep him out of it. Funga mdomo wako fani. That's the gook. Mwambia. The gook. And don't you ever forget it. Uwezi ukana. I said go call the major. Nimekwambia muite major aje hapo. Sawa. Kwani usiende kumuita mwenyewe? Nakutuma mimi alafu unanijibu namna hiyo? Unajua kama mimi ndio kiongozi wa msafara? Nani alikuchagua? Nilijichagua mwenyewe. Nitakulabua sasa hivi. I'm gonna give you an order. Nenda kumuita major. Don't make me say it twice. Tuweze kuzungumza mara mbili. Alitoka gas moja kwa moja kwenda kumuita meja. Meja ndiye alikuwa anapaswa aongee kwenye radio. Kiwezekana aweze kuwadanganya wa Vietnam. Wakati huo Gordon aliwapeleka wale akina dada kwenda kuangalia katika nyumba yao ili waone kama ndugu zao bado walikuwa wanaishi. Josefina baada ya kuingia ndani walikuta maiti za ndugu zao. Ilikuwa zimeshakauka kabisa na nyingine zimegeuka kuwa skeleton. Jamani dada. Mwingine alimkuta shangazi yake amebakia mifupa. Alimtambua kutokana na bangili iliyokuwa aliyokuwa amevaa mkononi. Waliwabeba na kuwarudisha kwenye basi. Wakiwa wanalia, ndugu zao wote wameangamizwa. I'll find out where the others are. Gordon aliposikia kwamba redio ya mawasiliano ilikuwa inakosa nguvu, alijaribu kuwaza sasa afanye nini. Alikumbuka kwamba kwenye gari lao la school bus kulikuwa na betri ambayo ingeweza kusaidia katika shughuli za mawasiliano. Davani. Meja Kutam. My lawyer. Anajaribu kuwasiliana na makao makuu ya Vietnam. Anajaribu kuwapoteza lengo ili wapate njia ya kuweza kupitia kuelekea Saigon. Davani. Goichim San. My lawyer. Davani. Goichim San. My lawyer. Gordon alichungulia na kugundua kwamba radio waliokuwa naitumia mawasiliano yake betri ilikuwa down. Pamoja kwamba waniwasilishi radio betri ni down.
sasa tumekosa mawasiliano. Tutapita vipi katika njia ngumu? Wote walianza kukata tamaa. Jamani, sisi tulidhani tumepona, kumbe sasa tutaangamia. Bado alimwona Gordon anakuja na betri. No, hata sisi tuko tumesahau kwamba kuna betri kwenye gari. There's a third one, but it's flat. Naweza hii betri ina nguvu. To make you start believing in miracles. Sikuamini kabisa huyo amefanya kama miujiza. I'll hook it up for you. Jaribu kuweka waya. Na moja kwa moja radio ilianza kufanya kazi. Hey. Vipi? Vipi mnaonko namna gani? You understand that bastard when he talks? I speak a lot of different. Wewe unajibu kwa Siriana. Mnaonko anataka kunipiga. Wakati amenituma nimekataa. Commander Danang. Jaribu kwa Siriana eti na Vietnam. Kunywa kidogo. Mimi sinywi bwana. Umekunywa kidogo wa kupiga risasi? No. Sinywi mimi saa hizi. Don't think. Itakunywa tukishinda bwana. I'd have come back for you. Don't you believe me? Uniamini? Nikinywa mimi uniamini? Sikuamini kwa sababu nasikia unataka kumlabua taniki. Alright. Singoje na mimi nionje bwana. Angalau nitoe ubaridi. Kwenye chumba cha mawasiliano. Meja Kutan moja kwa moja alianza kuipata makao makuu ya Vietnam. Ewe. Kamanda Quan Tam Pen. Kamanda Quan Tam Pen aliweza kupata mawasiliano hayo. Bahati nzuri yeye alikuwa anaijua sauti ya Meja Kutan. Huyu ni Meja Kutan. Ni mwongo. Ni Meja Kutan. Toi doi kak an sang mai. Chong toi doi kak an sang mai head. Meja Kutan. Katika mawasiliano aliweza kuwasiliana vile vile na base ya Marekani ambayo ilimwahidi kwamba angetuma helikopta zipatazo mbili kuja kuwachukua. Wamesemaje mzee? If the weather and operational conditions permit, they will send two helicopters. Watatuma helikopta mbili ambazo zitakuja kutuchukua katika maeneo haya. Na tusiondoke hapo. Please to you mate. Ilianza kupongezana. Tunywe sasa kwa sababu tunakuja kuchukuliwa. Hey! They're coming to get us! Wanakuja kutuchukua! Oh, man! Tanu zenja ya kasusi! Sasa hivi ni kunywa! We're safe! They're coming to get us at dawn! Hata kina dada walifurahi. Pamoja kwamba walikuwa wamegoma kunywa na wao. Walikwenda kutosa. Gordon na yeye ambaye alikuwa atakikunywa kabisa. Wacha ninywe bwana. Nakuja kuchukuliwa. Walipiga ile kitu inaitwa kambe. Kumbe katika kipindi kile kile wa Vietnam. Chini ya kamanda wao. Walikuwa wanajiandaa sasa kusogea katika ile base ya Marekani. Fanya haraka kuingia kwenye hiyo base. Nimemsikia mmoja kuta na kiongoza ile kundi. Haraka haraka. Wanajiandaa sasa kuja kwenye hiyo base ambako kundi la Sergeant Cook lilikuwa linatosa. Josefina yeye alikuwa pembeni amepumzika. Jaribu kucheki, akumcheki mzee mwenzake. Mauyo alikuwa ni wa makama. Excuse me. Zeniki, subiri kidogo. Nakwenda kujisaidia. Mzee huyu kama nilivyokueleza, pamoja kwamba alikuwa ni mzee lakini alikuwa ni handsome katika enzi yake. Alikwenda mpaka pale alikokuwa Josefina na kujaribu kumuuliza habari mbili tatu. Josefina uko huko?
Niko huku babu. Babu unasemaje babu? Mzee huyu bwana. Fanya mambo ya kitoto. Akui. Alikuwa na Meja Kutan. Ni mzee mwenzangu. Lakini anafanya mambo kabisa utadhani ni kijana wa miaka 40. Na huko na miaka 60. Senior Private Gesa alipandisha bendera ya Marekani katika hicho kituo kuonyesha kwamba sasa wamefikia hatima ya ushindi. Sergeant Cook alikuwa pembeni akitamani bendera ya Marekani. Anasikia roho yake inaburudika. Piga sauti. Kwa kweli tunaipenda Marekani. Ni taifa letu. For God and my country. Kwa Mungu pamoja na nchi yangu. Hiyo huwa ni simbo ambayo iko katika alama emblem ya Marekani. For God and my country. Kamanda wa Vietnam alikaribia katika hiyo kambi. Jaribu kucheki kwa mbali. Kumbe wako hapa. Ngoja nizame kwanza. Tujui wako wangapi. Inabidi watumiwe kama kompania moja. Na kweli kompania ya Kivietnam. Katika makao makuu ilikuwa inaandaliwa na kamanda. Kamanda mwenzake ambaye alikuwa na cheo cha meja. Fanya haraka. Tuondoke mara moja. Enda kushambulia kambi mara moja base. Ni kuifika katika kipindi cha dakika 15 tu. Askari wote walijibu. Ndio afande. Safari ya kijeshi. Ukiona askari wa Vietnam uliingia sasa karibia kwenye hiyo base. Ambako alikuwa anatamani kabisa kwamba sasa wamepona katika shambulio. Oh, the bus. Maybe. But the bus is dead. We don't need it anymore. Kuna aje basi? Guys. Basi limesha kufa hili. Nasubiri helikopter ituchukue. Charlie! Gordon! Charlie! Aliweza... Tumeingiriwa! Tumeingiriwa, Fabio! Tumeingiriwa! Shambulizi alianza. Sasa makomando, ulikuwa ni wakati wa kuonyesha ukomando wao. Kwa vile waliingiliwa kuomelewa, mapambano kwa kweli yalikuwa ni makali. Senior Private Ben. Senior Private Gas. Kwambia na chupa. Uko na chumbeza kidogo kidogo. Sergeant Cook anaruka na kufanya vitu vyake. Kina dada wanahangaika. Anakimbia ovyo ovyo dada huyo. Kaingiliwa mle ndani. Alikuwa ni Josefina. Nikki alifika na kumsaidia. Gordon alipigwa risasi. Aliyempiga risasi Gordon akawa ametandikwa na Meja Kutan. Godo ni kohoi kabisa. Godo ni kohoi kabisa na angaika. Fika hapo Godo. Akatandiko ni sasa. Maria alimuona Godo na nanguka chini. Kuja.
kwamba nakimbia ovyo. Maria, toka tadikwe kwani Sylvia. Wakaingia ndani, wakamkuta Sylvia anahangaika, wakamkamata nywele na kumtonja mkukumkuko. Sylvia anamtonja mkukumkuko. Maria aliweza kuona. Tandika kwa tandikia mbali. No, no! Usiende huko! Come safe! Kuna gesi? Aya gesi akapigwa risasi. Wakati anamsaidia Maria. Jamani! Mzeni Kirua angeweza kufika. Wacha kupika kile hapa. Futa mwenzake kumsogeza sehemu za pembeni. Hali imekuwa ni ngumu. Askari wa pili wa Marekani mkono na maji. Kwa ndani, Sergeant Cook ameshapata mkanda wa risasi. Kwa jina lingine tu mkandara wa risasi. Ameishika machine gun yenye uzito wa kilogramu 47. Na hiyo huitwa MMG, medium machine gun. Kwenda. Sasa amechanganyikiwa Sergeant Cook. Anapiga ovyo Sergeant Cook. Pika tupa kombora. Bata mirentaba. Mziniki. Nacheki kwenye basi. Alimuona Meja akiwa hoi. Meja vipi huyo? Futa mwenzake na kumwingiza katika basi. Hawataki kuiacha maiti pale. Wakati zile helikopta mbili sasa. Ndipo zilikuwa zinafika katika muda ambao walikuwa wameshaujulisha. Mambo yamekuwa ni magumu katika hiyo kambi. Nakwambia ilikuwa ni kazi libano. Wanyankore wanasema ni kanyamurano. Wasukuma wanasema makoye. Waganda wanasema kitaro. Helikopta mbili za kivita zinakuja. Kwa juujuu zianza kutupa makombora pamoja na missiles. Sergeant Cook bado anafanya vitu na Nick bado yupo. Zinaitwa surface to air missiles. Angani kwa chini makombora.
na sehemu hizi ambazo walikuwa wanashambulia zinafanana kabisa na sehemu za mbwa maji kwenda katika sehemu za mji mwema. Inazi inayoonekana katika maeneo haya haina tofauti kabisa katika sehemu za pembeni pembeni mwa jiji la Dar es Salaam. Hiki aliwaita kina dada waende mbio kuingia kwenye helikopta ambazo kwa tayari zimeshapaki pale chini. Kamba kina private moja wakati wa Sergeant Cook wanateremsha bendera. Naja kutan bado yuko kwenye basi ni mzima. Aliona kwenye nyumba moja kuna maaskari wanapiga risasi. Lazima nimfe nao katika jaribu ya muda mrefu. Eti ilikuwa dano kwa sababu walitumia katika mawasiliano. Waliona basi linaondoka. Tulidhani mzee amekufa. Kumbe bado ni mzima. Anaenda kufa na Vietnam mzee Kutan. Moja kwa moja mpaka kwenye godown. Kama mkombo galingia ndani. Yeye pamoja na Vietnam na basi wakasambaratishwa. Mzee akafa kishujaa. Kona kuingia kwenye helikopta akiwa mzee Nick pamoja na askari mmoja aliyebakia na wale akina dada watatu ndio pekee waliweza kuponyesha maisha na kwenda moja kwa moja kuelekea Saigon. Picheti ya wabas ambayo imetokana na mkanda wa rufufu videoteki yuko katika mtawa one way. Simu 21465 katikati ya mji wa Bukoba. Hapo ndipo napofikia mwisho. Na kapteni wa kivita Derek Gaspar Mkandara Rukamaba Mbeja wasiliana na Mkandara Rufu Videoteka simu 21465 ataweza kutumia mikanda popote ulipo katika Tanzania. Wote mnakaribishwa. Wapenzi wa picha za kivita, ipate picha ya last platoon ya Vietnam vile vile. Platoon leader picha ya Vietnam vile vile. Leather neck picha ya vita ya Vietnam vile vile. The rescue back 21.